Kila siku maisha yanazidi kuwa magumu, hata sijui nifanye nini. Mdogo wangu Nyarimo, mbona umekuja kimya afu umekaa tu hapo uongei? Kuna tatizo? Kuna tatizo mdogo wangu Nyarimo? Mbona umekuja hapa kimya, umenyamaza uongei? Vipi? Dadangu, nimekaa nimefikiria, yalikuwa kama sisi tunapitia maisha magumu sana, mlo kutwa mmoja, tukila mchana mpaka kesho mchana. Nahisi hichi ninachokwenda kukwambia itakuhuzunisha sana. Kuchukua maamuzi, mimi naenda mjini kwenda kutafuta maisha. Mjini? Ni kweli dada. Si unatuachaje? Na unajua maisha ya hapa nyumbani, unatuachaje? Mimi nikifika kule, chochote ninachopata, Mungu akijalia inshallah nitatuma na nyie mpate riziki kidogo. Na pia nilikuwa naomba uje kuishi na mke wangu hapa. Sawa mdogo wangu, mimi nimekubali. Wewe nenda katafute, lakini usitusahau mdogo wangu, sawa? Unajua maisha unaotuacha nayo huku mdogo wangu, maisha ni magumu, si wenyewe hatuelewi. Sawa mdogo wangu? Haya mdogo wangu Nyarimo, nakutakia safari njema. Sawa. Na mimi nachoomba uishi vizuri, uishi na afya njema. Ndio. Haina shida mdogo wangu Nyarimo. Kweli dada yangu kipenzi, sio kama nakimbia familia, ila naenda kutafuta. Oh, mke wangu. Njoo mama. Mke wangu. Unakuta picha jinsi maisha ninavyoishi, mno kutwa mara moja, kesho mpaka kesho, mchana mpaka mchana. Kwa hiyo nimechukua maamuzi sio na kichwa, nahisi nitakuumiza sana nikwambie. Kwa nini nasema hivyo mume wangu? Nimeamua niende mjini kutafuta maisha. Anaachwa na nani? Na wewe mtoto wako alikuwa tumboni? Ndio mjini. Na kuhusu nyie nitaacha na nani? Shonga na dada. Wewe sijaenda ukaa. Mimi naenda kutafuta. Ila ninachokuomba mke wangu simchiti, kwa sababu jana hapa mimi nawajua. Wataweza kulagai na kwa mbegu za mtama na za mahindi. Hilo sikubali. Kumbuka mume wako naenda kutafuta. Nakupenda sana. Kwa hiyo mume wangu ni nani? Bako ananiambia kama hivi. Mimi sitakuchiti. Nitakulinda wewe pamoja na mwanangu. Ninachokuomba, niombee sana dua. Mwanaume nikikaa bila kazi nadhalilika, ula nikatafute. Sijali mamangu, utapona. Mungu atakusaidia. Utapona mamangu. Pole mama. Pole mama, sijali. Pole.
shoga yangu, acha tu nilipokuona. Vipi kwani na wewe? Wewe acha tu nikupombea au ombea kutoka Zanzibar sijui ubua anaitaga wenyewe. Manake wewe ujio wako kuna kitu. Niambie kwanza. Kuna nini? Tina si unamjua? Huyo Na mama yake. Fanya kama unaona anapopiga mikelele huko nyumbani kwetu, sisi tunajua kuna msiba. Eti unakuja kulia nini? Eti baba ananiruka ondoka baba Tina kaenda mjini kutafuta. Wanalia au baba mimi najua sijui kuna msiba labda tukachambua mchele. Kuja kusikia eti baba Tina kasafiri, unaelewa wale wana akili vizuri wale. Yaani hapo ndo ninapofeli. Kwa nini huo muda wewe mamake anapopiga mikelele usije kuniita na kusa vitu vingi ujue wewe? Ungekuja hata kuniita ni mimi mwenzako unapopenda umbea. Hata kupika ningeacha nadha ningekuja kuangalia umbea. Wewe na umewacha na kuja kuniambia bala kitu mtu jionee na wewe. Kitu kimoja. Yaani mimi mwenzako nikitaka ni Wasichana, acheni umbea, mwanamke mwenzenu hajapenda. Visura vimefaama. Wanawake wazima mjielewi. Fanyeni ya kwenu, acheni umbea. Unikinge maji mimi. Yaani mama wengine kama mmetuma vile wewe anakuhusu. Umbea sio mzuri, watu wa kike. Tulieni. Mnazomsema mwenzenu kadhani mwenzenu kapenda. Mwenzenu hajapenda, mtofanya nyie. Hebu tulizeni, acheni umbea, watoto wa kike bado hamjaelewa nyie. Shoga yangu umbea yenyewe ushaisha mimi na mama wanaviona. Ai. Maisha yamewashinda. Ya kwenu yamewashinda, mnaongelea zenu, hebu acheni kuongelea masuala zenu. Ya kwenu yamewashinda. Kwendeni huko. Mama. Wow. Mama. Mama. Matina. Jamani, Matina. Jamani. Hii alika saa ngapi? Mirodi nimemkuta hivi. Sasa kama Mabduli cha kufanya, mwambie akae na jambo lingine. Hebu nenda kaita watu wengine kwanza. Changamka haraka. Sasa Mama Abduli, weka mazingira sawa, kwanza kashuka jaji hapo. Haya. Jamani, bora alipopumzika lakini bora alikuwa kama shida udada.